wacha tuende tukaroge kule tuende kama tunaweza kufaulu. Pena unakuja tu kuteseka. Kwa sababu kuna watu wanaamini Mungu. Kuna watu wanaelewa ya kwamba aliyesema adui wako hata kuonea hakukuwa na jaribu kunitia moyo. Alimaanisha adui wangu hawezi kanionea. Hata kama sijakumbuka Mungu, adui wangu hata nionea. Kwa nini? Kwa sababu nimebeba ngao ya imani. Hiyo ni part wewe unahitaji kuplay kwa maadui wako. Ndio ukielewa jinsi utasimama kijume na adui wako, hautakuwa na wasiwasi na life. Hautakuwa na kifuasiwasi. Kijiko kikianguka katikati ya usiku hautashtuka. Ukione kishtuka, kumbuka hii, bado na safari ya kwenda. Yani imani yako hakuna. Uliza watu wale, wamenizoea wale, natembea nao, wale nakula nao, wale naishi nao, watakuambia kwamba mimi sishtukaki. Mimi miongoni mwa watu unaweza kufikiria niko feelingless. Niko na feeling 100%. Lakini sishtukaki. Sishtuki. Hata ikija kubwa namna gani, sishtuki. Sisi nitashtukia. Mimi sio miongoni mwa watu. Jesus. Mpendwa, nime miss crash ya ndege more than 15 times. As you know, nina travel sana. Na wenyewe wanasema ya kwamba as you travel more, your risk inaongezeka. Nime miss crash mara kumi, zaidi ya mara 15 na ndege. Moja nilikuwa, mbili nilikuwa na mke wangu. Tumefika, tunatoka Kisangani, tunakuja Nairobi na tumepanda Ethiopian. Na Ethiopian lazima ipite Mbujimayi, alafu tugeuke tukuje huku. Tulipopanda kutoka Kisangani wanatuambia weather iko sawa. Tunapofika karibu na Mbujimayi, weather inaharibika. Pilot haoni tena kiwanja cha ndege. Anajaribu namna hii, anataka kuingia kwa msitu, anapanda juu. Hapo naona mama amekaa, ikashenga, anaangalia mama anasema, sisi hatushtukaki. Mama ko busy pale, zikashika na baba. Mimi naangalia mama. Mimi hata siko naomba. Siko naomba. Naangalia tu. Nafikiri mama hiyo siku aliniona kaangalia huyu mtu wako namna gani. Kwani haoni katika hali hii ni saa ya kutafuta Bwana. Ni saa ya kutafuta Bwana. Na mimi hata sikushtuka. Na nimekaa calm kwa sababu nilijua nikianza kuongea nitampa wasiwasi zaidi. Tukazunguka hapo karibu mara 3. Yaani na hizo mshtuko za hali mbaya, unasikia ndege inafanya unasikia watu wote ndani, kila mtu kimya, hata wataki kuinua vichwa, wengine wameanza kulia, machozi yanagonga tu, wengine ndio wanaomba hika, oh Mungu. Maintesesa walitokea ndani ya ndege na walikuwa wanakunywa whisky. Tulipopanda walikuwa naitisha whisky. Lakini hivyo hata kushtuka. Nasikia. Okay. Walikuwa wanagonga chupa hapa. Saa hiyo chupa inaisha. Kwa sababu mkianguka hapo hata mtapatikana. Yaani yenu imeishi hapo. Lakini sikiliza, mimi sishtuki. Haijalishi utafanya nini. Nimesha achwa na my best friend. Afu wameniacha kwa mess. Na sishtuki. Ni nini utanifanyia hii nishtuke? Na mimi usema hivi, hata shetani mwenyewe anajua. Hakuna kitu atanifanya hii nishtue. Ndio maana saa zingine amechoka yake ameachana na mimi. Utafanya nini? Ile unafikiria utapata attention yangu. Mimi naamini neno la Mungu.
na siamini katika ile event zinatokea. Siamini ile ninaona. Mimi naamini kile Mungu anasema. Hata kile ninachoona haifanani na kile kinachoendelea. Mimi naamini kile Mungu alisema kwa ajili ya hali kama hiyo. Hata kama itachukua miaka mingapi, mimi naendelea kuabidi. Na sijali kama wewe utanicheka. Nicheke tu. Lakini mimi nitaendelea kwa mimi. Ninasema hivi ndio nikuhimize, ndio uanze kupiga vita vizuri na upinge adui wako. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nyenyekea kwa Bwana na umpinge shetani, naye atakimbia mbali na wewe. Ungesema amen. Nataka uelewe kusimama kinyume na adui wako. Hiyo ndio tunaita kupinga shetani. Misimamo ya kile unachokiamini kuhusu Mungu. Haijalishi itachukua muda gani. Sisi ni miongoni mwa wale wa change mind kwa chochote kile. Siwezi nika give in kwa sababu ya kitu chochote. Hata wakati pressure ya life inakuja namna gani, siwezi nika give in kwa chochote. Siwezi. Siwezi. Na siwezi nika doubt salvation yangu. Siwezi nikadoubt mwito yangu. Siwezi. Na siwezi nikadoubt Mungu. Na haiwezi kapita hata katika mawazo yangu ya kwamba Mungu amekataa kutenda. No, sisi sio miongoni mwa watu wanafikiria hivyo. Sisi ni miongoni mwa watu wanaamini neno la Mungu. Situation hizi zinavyoendelea inaweze kawa sio hiyo. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anasuka kitu kingine. Maadui wanaweza wakawa wameinuka, wache wainuke. Katika ulimwengu wa roho, Mungu anawaza kitu kingine. Kile mimi naamini hivi, ananiwazia mema ili niwe na amani siku zangu za usoni. Haijalishi kama saa hii sina nyumba, haijalishi kama sina chakula, haijalishi kama sina mavazi, haijalishi kama sitakuwa na gari, haijalishi chochote kitakachotendeka. Ninaamini kitu kimoja tu, ananiwazia mema ma ili niwe na amani siku zangu za usoni. Wakati wengine wanasema ya kwamba unajua unachelewa. Unachelewa ya kwenda wapi? Tulianza safari na wewe. Unapoteza muda. Napoteza muda yako au ni yangu? Kwa sababu kama ni muda yangu, mimi sipotezi. Ninajua ya kwamba Mungu wangu haji mapema wala hachelewi. Anakuja kwa saa inaofaa. Hiyo ndio imani yangu. Siendi na pesi yako kwa life yangu. Sipibi life yangu na yako. Atuendi kwa pesi moja. Sio kwa sababu wote tumegraduate siku moja, ndio sote lazima tufanye vitu vimefanana. Sio kwa sababu yangu imeanguka, ndio mimi sifai, wewe unafaa. Yangu inaweze kaanguka, yako inaweze kainuka mara kumi. Lakini kile ninachojua ya kwamba ananiwazia mema ili niwe na amani siku zangu za usoni. Wakati yangu inaanguka, sielewi kwa nini inaanguka. Na wakati inachelewa kuinuka, sijui ni nini anafanya katika ulimwengu wa roho. Mimi namtrust yeye kuliko ile ninaona. Sibabaishwi na maneno ya adui anayejaribu kunifanya nisikie haya. Nisikie aibu, nishushe kichwa chini, nijisikie ya kwamba nimeachiliwa. Nilisikia kwamba nina aibu kwa sababu watu waliona nilitafuta Mungu na Mungu hakujibu. Sisi sio miongoni mwa hao. Sisi ni miongoni mwa wale lolote litakalokuja nilije. Mungu anatawala. Kwa sababu ile ninaweza kufanya nitafanya. Maadui wangu wakisimama katika mambo ya kimwili, ile inaweza kuhandle na wao, nita handle. Ile inaenda zaidi, inapoingia katika ulimwengu wa roho, nina Mungu ninaamini. Ninasema wale ni wako sasa. Washughulikie na Mungu atawakrash wote. Kwa maana maandiko yanasema hivi, jifurahishe kwa Bwana. Naye atakupa haja ya moyo wako. Unajua most of you, wakati ninapomaliza leo, unasikia discouraged sometime. Hiyo ni nature ya mwanadamu.
Lakini unajua event yote adui analeta katika maisha yako kwa ajili yako ni event nzuri. Ni event nzuri. Ni event hiyo inaindua uwezo ya creativity ndani yako. Inawezekana level uko Mungu hataki uwe katika hiyo level, anataka kukupeleka juu zaidi. Na hili Mungu akupeleke juu zaidi, unajua nini? Ataongeza maadui. Vita vitakuwa mingi. Mtu asikudanganye. Mhubiri awayo yote asikudanganye. Kadri unaenda juu, ndio kadri upinzani unaongezeka. Na Mungu atakuwezesha kupingana na hayo yote. Na ukiomba Mungu niinue, mwambie jirani yako ndio anamaliza hivyo. Ukiomba Mungu niinue, andaa nafsi yako kwa upinzani. Ukisema Mungu nataka kuwa kichwa wala sio mkia, andaa moyo wako kupingana na maadui wako. Kama unaona mbali, unataka kufika mbali unaokwenda, ujue kuhandle maadui wako. Ukijua ya kwamba wengine ni wakufuta karibu na wengine ni wakusogeza mbali, kwa sababu hawa Mungu lazima deal nao. Uwe kama ego. Najua ego huwa hafly katika hizi hewa zote hizi za chini chini. Jaribu kukaa mahala anawinda, au jifunze tu. Nenda kwa channel ya Discovery. Online kwanza iko. Unaweza hata kutafuta Discovery online. Afu utafute animals. Na utafute ego. Na uone behavior zake. Ita kuinspire. Kwa kile nakuambia sahi. Kwa sababu anatembelea mahala upepo iko mkali. Na anaenda against upepo. Kuinuliwa kote kuna kwenda against upepo. Ndio mara sijui kwa sababu ninasafiri sana, ndio ninapenda kuzungumza sana kuhusu ndege, I don't know, but wakati wote napanda ile chombo inanifunza. Fanya research yako. Ndege ina take off against wind. Ndege ina land against wind. Upepo ikiblow hivi, ndege haitafuata upepo ndio ishuke. No. Lazima ita take off against the wind. Upepo lazima iwe inakuja hivi ndio ndege na take off. Wakati naenda ku land, haiwezi imefika kwa inchi mnavyoenda. Haita land kweli kule upepo inaenda. Watam direct a land against the wind. Lazima upepo inakuja hivyo ndio anakiteremka hivi. Nikakaa nikafikiria. Nikasema hii vitu vina make sense. Ina make sense. Ndio kwa life inakuwa hivyo. Ya kwamba wakati tension inaongezeka, wakati pressure inakuja mingi, ndio wakati unahitaji kuongeza resources zako za kiroho. Ndio wakati unahitaji kusimama kabisa imara na kupiga hizo vita. Iwe ni vya kiroho, iwe ni vya kimwili. Unapiga kwa sababu unaelewa ya kwamba hapa nina take off. In the next few minutes, nitapata anga iliyo sawa. Na nitaanza kwenda. Ayushi, ninaongea na mtu na ananisikia sahihi. Usipanic. Adui wako wewe hata kuua. Hana kibali cha kukuua. Ana kibali cha kuua wenye dhambi, lakini sio wewe.
hana kibali cha kuangamiza kazi zako. Hata kama unaona zina shake, wewe ungeenda na ufurahi, kwa sababu naelewa ya kwamba wakati huo unahitaji kusimama imara, kwa sababu muda sio mrefu inakwenda juu. Ninapoongea ninaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Unapotoka ije huko, usipani kukiona kavita kadogo tu. Tuombe. Kwa nini wananichukia? Kwani nimewafanya nini? Hata kama hujafanya kitu watakuchukia. Kwa sababu chuki yao na wewe sio kwa sababu umefanya vibaya au umefanya vizuri. Chuki yao na wewe ni Mungu anawasukuma ndio wakuchukie. Ndio uondoke, ondoe mguu yako mahali umekanyaga, uweke kwa step ya juu. Na ukishaweka hivi anakusumbua tena, unaondoa nyingine unapeleka juu, anakusukuma tena unaenda juu. By the time you realize utakuwa uko juu. Watu wa mataifa wanasema watu walioteseka sana ndio watu walioinuliwa sana, na ni kweli. Ukisoma ta historia ya nature tu au normal life ya watu, most of the people, naweza kusema majority, over 80% bila wasiwasi yoyote ya wale wame succeed kwa life ni watu walipigana vita kubwa sana kwa area yote ya maisha. Iwe kwa kazi, kwa biashara, kwa familia, kwa afya, kwa huduma, area yote lazima utapigana vita kali sana ndio ufike huko. Siku moja nakumbuka nilisema hapa, nilisema ya kwamba sio kwa kujivuna, ila katika viwango tumefanya kazi ya Mungu sahihi, si viwango kila mmoja angezania tungefika. Na viwango tunamtumikia Mungu kwa wakati huu, na kwa wengi ni impossible. Ninakumbuka kabla ya COVID, wakati tulianza makrusedi. Unajua ni maono ya miaka mingi, lakini hapo katikati tumepitia nini? Yaani mpaka unaonekana ni kama wewe umelaaniwa, event baada ya nyingine, ministry imemove kwa hall kwa hall kwa hall kwa hall kwa hall, na as you are moving vitu vinakuwa more difficult, na wengi hawaku understand, na wengine wanafikiria kwamba they made a wrong decision. Na nasikiliza, hakuna kwa wengine wale walitaka hata kujoin ministry hawakusogelea. Lakini wakati sasa ilianza kuchukua momentum, kwa sababu najua vita sio kila maisha. Hiyo ilikuwa ya level ya chini, alafu inakuja ikakatika ikaisha. Jinsi tulikuwa tunafikiria na tunafanya kazi miaka hizo za 2000, 2005, 2006 and 2010 sio jinsi tunafanya kazi sasa. Yaani Mungu ameipeleka katika kiwango kingine. Lakini hapo katikati miaka hizo zote, kama haujakuwa na moyo mgumu ya kupigana vita, unaachana huduma. Unaachana nayo. Unasema haifai. Au unageuka kuwa nabii wa uongo. Kabisa. Unageuka kuwa nabii wa uongo. Lakini sasa mimi nili make decision kuanzia mwanzo. Nikasema hivi, hata kama nitapoteza viatu vyote, sina kiatu. Hata kama sitakuwa na nguo ya kuvaa. Hata kama sitakuwa na makao. Hata kama nitakosa yote, lakini Mungu sitamwacha, na sitaacha kutumikia Mungu.
kwa sababu siifanyi kwa ajili ya hivyo vitu. Na unajua nini? Ilifanyika. Ilifanyika. Wewe unafikiria wewe ukikosa rent ndio sisi hatu kukosa rent. Unapotetemeka kukosa rent. Eti arrears miezi mitatu. Sisi hatu kwa hatu kupata arrears. Tumezipata mpaka unasikia kizunguzungu. Yani wewe just imagine uko pastor. Unadaiwa uwanja ya kanisa. Miezi mitatu haujalipa. Unadaiwa nyumba yako. Miezi minne haujalipa. Wanakupigia simu kutoka shule. Haujalipa. Na wewe ni pastor. Na wewe ndio unaombeaka watu wanapona. Jina la Bwana libarikiwe. Unafikia tujaiona. Tumeiona. Na katika hiyo yote tunapiga hizo vita. Upepo huo unakuja na unapita. Nyingine inakuja na inapita. Nyingine inakuja na inapita. Afu Mungu akashangaza watu. Miji yote tulifika. Walisema wazungu tu ndio wanafanyaka kile umefanya. Nakumbuka wakati tulipofika Goma. Wachungaji wote wa mji. Kama ningesema nyinyi wote muwe wachungaji wangu wangekubali. Hakuna Mwafrika aliyeenda katika miji hiyo amebeba sound yake, amebeba timu ya watu zaidi ya 20, anawalisha, anawalipia hoteli, wote natembea kanao nawalisha, nawalipia hoteli, tena kurudi wanataka niwape bahasha ya kurudi nyumbani, which is normal. Alitoka nyumbani yake wiki mzima, atarudi amwambie mke wake nini? Mke anangojea chakula, unafija vya macho niangalie. Sasa wewe piga hesabu ya jinsi inavyokwenda na uangalie. Mpaka mtu mwingine anasema hiyo vitu na spend hivyo. Sasa hiyo sio ungejenga hekalu, unasema wewe hauna akili. Unafikia Mungu anafikiria jinsi wewe unafikiria. Mungu anaweka provision kwa kazi yake. Kama hiyo kazi hakuna, hiyo provision hakuna. Sasa hii kwanza nina miss crusade. Sasa wakati crusade ilikuwa, mpendwa, provision ilikuwa. Kusedi kaisha, provision zikaisha. Sasa wale walikuwa wananichotea, wanichotei. Kwa sababu watanichotea kwa nini kusedi hakuna? Mbona wananiangalia hivyo? Walikuwa wananichotea angalau kusedi iko. Tunatangaza, tunasema tuna kusedi Kayole. Ya kuja kwa shika. Na umu ndani pia mimi nakula kuku. Ah, unasemaje? Kwani yote utaenda kusaidia? Ingere tunakula kuku.